nataka tu mtoto wangu akue na amani. Mm-hmm. Na for sure amani haiwezi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Mm-hmm. Kitu zake zipotelea tu hivyo usiende surely. Hmm? Sawa watu saa hii. Mm-hmm. Tuseme saa hii wako kwa police station, si ndio? Mm-hmm. Wakichukuliwa wapelekwa kotini, hiyo ni kesi. Mm-hmm. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini sijui tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mm-hmm. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi. True. Na mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa. Kwa hii studio, si nilikuja hapa? Hiyo kesi, kama kuna venye wewe mwenyewe unaweza fanya, hao watu watoke police station wakuje hapa. Mm-hmm. Beta. Mm-hmm. Tukuje tutatulia hiyo kesi hapa. Mm-hmm. Waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Hey. Kama ni possible wakuje waseme vitu za mtoto wangu ziko wapi. Juu mimi hakuna kitu kingine imeniweka hapa. Kitu imenileta hapa ni vitu za ndani venye zitapatikana, na niko na nasikia tu vibaya. Nimechoka, yani kushindanga kila time niko hapa. Na naamika tu sababu ya kitu moja, vitu za mtoto. Sitaki kushinda issue moja, eti kushindia kitu moja. Nataka tu wakuje waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Mm-hmm. Vile niliwasikia jana, kuna kitu wanajua. Ni venye tu wananipeleka tu hivi. So, niko na uhakika hizo vitu zangu. Kama wewe upo, vitu za mtoto wangu zinapatikana. Mimi niko sure kabisa. Na venye na feel, venye member mtu chini by the way. Na sisimami. Yes. Ta make sure tumejua kwenye vitu ziko na nani walikula hizo vitu. Na tunasemanga wenye walikula watatapika. Yes. Sababu hiyo lazima ikuwe ni hivyo. Na pia nimekuwa nikizungumza mama kale, na alinipigia simu asubuhi na akaniambia yeye ako ready, hataki kukaa cell. Tukunanuka. Hivyo ndo aliniambia. Akaniambia yeye anataka tuongee. Nikamwambia patia police on duty. So venye tulipagana na yeye nikamwambia jua unajua tuende hapo tu subscribe. Ni mu artist, ni mtu anapenda kuiba sana. Siku moja nitamleta hapa atuibie kidogo. Hivi kitakuwa live. Sidio? Yeah. So guys, wacha nimkaribishe Mama Dan ndio at least tuweze kuongea mawili matatu. How are you Mama Dan? Niko poa. Umekuwa aje lakini? Nimekuwa poa. Naona tu uso inaonyeshana hauna furaha kamwe. Sina furaha juu kenye nita huku bado sijapata nini solution. So nimerudi tu, sitachoka. Nimerudi tena, nitarudi tena mpaka nijue tu za mtoto wangu mahali ziko. Sasa nimekuja hapa jana. Si hawa watu walienda police station. Na mimi venye walienda sikufurahia. Mimi siku nataka ati waende wapelekwe kotini. Mimi nataka wakuje waseme ukweli. Waniambie ukweli, mimi haja yangu ni vitu za mtoto wangu. Sina haja ya kujua wama walikuwa na nani ama na nani. Mimi haja kile kile nimenileta hapa ni vitu za mtoto wangu. Nimeshika. Nataka tu mtoto wangu akue na amani. Na for sure amani haiwezi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Kitu zake zipotelea tu hivyo usiende surely. Sawa watu saa hii. Tuseme saa hii wako kwa police station, si ndio? Wakichukuliwa wapelekwa kotini, hiyo ni kesi. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini sijui tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi. True. Na mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa. Kwa hii studio, si nilikuja hapa? Hiyo kesi, kama kuna venye wewe mwenyewe unaweza fanya, hao watu watoke police station wakuje hapa. Beta. Tukuje tutatulia hiyo kesi hapa. Waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Kama ni possible wakuje waseme vitu za mtoto wangu ziko wapi. Juu mimi hakuna kitu kingine imeniweka hapa. Kitu imenileta hapa ni vitu za ndani venye zitapatikana, na niko na nasikia tu vibaya. Nimechoka, yani kushindanga kila time niko hapa. Na naamika tu sababu ya kitu moja, vitu za mtoto wangu. Sitaki kushinda issue moja, eti kushindia kitu moja. Nataka tu wakuje waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Juu vile niliwasikia jana, kuna kitu wanajua. Ni venye tu wananipeleka tu hivi. So, niko na uhakika hizo vitu zangu. Kama wewe upo, vitu za mtoto wangu zinapatikana. Mimi niko sure kabisa. Na venye na feel, venye member mtu chini by the way. Na sisimami. Yes. Ta make sure tumejua kwenye vitu ziko na nani walikula hizo vitu. Na tunasemanga wenye walikula watatapika. Yes. Sababu hiyo lazima ikuwe ni hivyo.
Na pia nimekuwa nikizungumza, mama Karen alinipigia simu asubuhi na akaniambia yeye ako ready, hataki kukaa cell, tukunanuka. Hivyo ndo aliniambia. Akaniambia yeye anataka tuongee. Nikamwambia patia police on duty. Mm. So venye tulipagana na yeye nikamwambia jua, unajua hawezi proceed kama haujaenda uandikize useme unatakaje. Mm-hmm. Kwa sababu you know you are there. Case dira. Mm-hmm. Ama wewe ni mtu ambaye uliwapeleka pale. Mm-hmm. Sio nakumbuka na yule adika state. Yes. So nikamwambia tukipatana na wewe we just talk and decide what to do. Kisema ni sawa tu waende. Mm-hmm. Mimi sina shida ni kuendea. Mm-hmm. Mimi naona tu afadhali kuendea. Mm-hmm. Juu hata watu wengi wakipelekwa kotini itanisaidia. Mm-hmm. Mimi haja yangu nimekuambia vizuri sana hapa, nataka tu kujua vitu za mtoto wangu ziko wapi. Mm-hmm. Sinja Dave. True. Ndio mtoto wangu akue na amani. Wewe uliona venye babake alikuja hapa? Hakuna kitu ya yeye, hata ni kama saa hii hata haelewi. Mara amekuja amefanya hivi, mara hii amefanya hivi. Mara hii siku nyingine anafanya hivi. So mimi wacha mimi mwenyewe ni deal na hiyo maneno sasa. Mm-hmm. Mimi kama mama Dan. Mm-hmm. Sitaki babake aingilie tena. Wacha mimi mwenyewe ni deal na hiyo maneno. Najua zitapatikana. Na nita make sure zimepatikana. Mm-hmm. Niko hapa sababu ya mtoto wangu. Hiyo ni jasho yake. Ni yeye amechoka, ni yeye ameteseka akitafuta hiyo mali, lazima ipatikane. True. Yeah, so nataka huyo Miriam, huyo mwenye alikuwa anaziita mama Karen fake, akuje hapa aniambie kama kuna kitu yoyote anajua kuhusu hiyo mali ya mtoto wangu. Anajua si ati kama kuna kitu, anajua. Mimi niliwasikia jana kuna venye wanajua. Lakini juu saa hii amesema amekwambia hataki kukaa huko. Mm. Sawa. Kwa sababu pia aliniambia yeye ako ready kuongea ukweli. Yes. What happened? Uh-huh. Yeye hataki kusida ati kila siku ni hivi. Yeye hataki. Mm. Yeye anataka tu akuje aongee ukweli. Na mimi nikasema before I make any progress lazima nikuite. Yes. At least uniambie kama ni poa. Unajua inaweza kuwa mimi unataka kwenda kotini. Mm. So nikasema wacha nisikize kwanza kutoka kwako. Unajua Senior Dave, mimi ni mzazi. Mm. Na nikipata nani Dan, siku nataka yani ikue siku moja, siku nafikiria kitu kama hii inaweza mhappenia. Mm-hmm. Kwa life yake nilimlea vizuri, mambo zake zikaenda tu. Yes, ameteseka sikatai, but siku aifikiria kama mamake vitu zitafika hapa. Mtoto. Mm-hmm. Wangu ujue ameaibika kila mahali sababu ya tabia za babake, mali zake, ndio bibi yake ndiye mwenye alikuwa anamwamini, ndiye huyo amemdisappoint, ndio. Mm-hmm. So mimi kama mamake niko hapa nipiganie vitu zake. Mimi niko ready kwenda kuonini hiyo statement na watoke. Huyo mama akuje hapa. Si amesema anataka kuongea ukweli. Mm-hmm. Akuje niambie ukweli. Mhm. Njilizue itujue zenye tutafuata. Tutafuata. Mhm. Venye atasema tutafuata hiyo njia na najua hiyo mali itapatikana. Mhm. Yes. I think mm-hmm. the best thing you can do pia ni poa tusikize kutoka upande wa Dan. Yes. Najua Dan it has been a long time till tujue venye anaendelea. Mm-hmm. Mara yako ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini? Juzi tulikuwa tumeongea naye. Unajua mimi lazima nikae nikimwangalia. Si nilikwambia alikuwa anataka kujiua. So lazima nikae nikimwangalia, but jana sikumpigia. Mm-hmm. Juzi ndio nilimpigia. Mm-hmm. Na tukaongea na yeye. Mm-hmm. Lakini bado hajakuwa sawa. Mm-hmm. Ndani hayuko sawa. Akaona tu na hasira. Anasikia tu vibaya. Sasa ananiuliza mama, sasa wewe mnaenda kwa studio sijui kutafuta vitu zangu. Babangu sijui na mambo hii, sijui nyingine hii. Lakini saa hii at least anaenda kazi. Mm-hmm. Si kama venye alikuwa amesema atakaa kwa nyumba hatafanya kazi tena. Mm-hmm. Na atajiua. Mm-hmm. But hayuko sawa. Mm-hmm. Though nataka kuongea na yeye pia. Ni vizuri nikiongea na yeye. Watu wasikie pia. Hebu nisaidie na simu tuone kama kuna vile mtaweza ongea na yeye sahi. It is good. Just yes. Make a communication. Mm-hmm. You at least tujaribu kuondoa hii maneno. Nani aje? Yes. My great people. Hope. Kwa kwanza tutafute credit eh. At least tumpigie tusikie kama yuko. Jua. Ani watu wanakuanga busy sana. Si unaelewa hiyo? Yes. Tusikie simu yake venye itasema. Thank you.
Yes, yes. Si kama utaongea na yeye ama ni niongee tu na yeye. Tutaongea na yeye si wote. Vizuri umpigie tu na tuongee naye. Kwa mteja. Hapatikani. Ama shida ni network huko. Labda ni network. Saa zingine nampigia ngi nasema mteja zenu ikikaka inaingia. Yes. So nilikuwa kujaribu kwa mara kadhaa. Sidhani kwa mteja hafai hizi zima simu. Hebu muongeleshe yange pale pia. Unajua nilipoa compare the word of encouragement. Yes. My son mahali huko. Najua uko salama. Nakuombea Mungu sana ukuwe sawa. Nakupenda. Mimi kama mako si unaona tu venye nangangana huku. Hii mali yako ipatikane. Jana wale wenye walikuwa na wanasema sijui ni mama Karen na Karen sai wako sell. But kwenda sell sio solution. Mimi kama mako nasema tu wakuje hapa waniambie ukweli. Juu yule mmoja amesema kuna kitu anataka kusema. Anataka kusema yani anataka kuongea ukweli. Aseme mali yako iko. Na hiyo ndio furaha yangu. Najua pia utafurahia. So ningekuomba ukuwe mtulivu mahali huko. Kama unaniona tu tafadhali Dan. Usikasirike. Kuwa wewe tulia. Mas ningekuomba pia wewe ukubali wasiende nini? Usikubali waende kwa nini? Kotini. Hii itakuwa tu ni magharama ni tuziongezea stress zingine. Na kama tu hey guys Daniel yuko mteja. Continue madam. Ukiona tu ukiniona tu hapa. Mm-hmm. Jua nimekuja hapa sababu tu yako. Anakupenda sana. So mali huko. Nataka tu ujue. Hii mambo iko karibu kufika mwisho, mali yako iko karibu kupatikana. Mm-hmm. Na furaha yako, najua utafurahia. Na sasa unaona kama babako venye alifanya hapa vituko. Alikuja sijui yo anafanya hivi sijui anafanya hivi. But pia tutaongea kwa simu na nitakuelezea. Babako alikuja hapa na maibu zake. Sijui tena ameenda kwa huyo mwanamke mwenye ako sell. Wameenda kulala na yeye. Sasa uniambie huyu ni baba aina gani? Na nilikwambia babako hata akishinda hapa, hiyo mali hata ingepati haitapatikana kama babako atarudi hapa. Mimi nimeamua kama mako, mimi mwenyewe nisimamie peke yangu. Babako sitaki arudi hapa tena. Jua kirudi hapa, kazi yako tu ni kukorogwa, anaambiwa hivi anachanganyikiwa. But mimi kama mako nataka kusimama. Na ni make sure hiyo mali yako imepatikana. Sitaki babako hapa tena na si kwa ubaya. Yes ni babako. But pia si uliona tu tabia zenye anafanya. Mara ako na huyu mwanamke, mara sijui amefanya hivi, mara sijui mtoto. Sijui ni wangu. Ukijaribu kumwambia hasiki. Kazi yake tu ni fujo na kukasirika bure, hataki kuambiwa kitu yoyote. Nikijaribu kumwambia ukweli, anasema namdanganya, anasikiza watu wengine. Mimi hanisikizi. Nikijaribu kumwambia hapa unadanganywa, yeye hasiki. So uniambia sasa huyu ni baba wa aina gani? Dan. Wewe niamini mimi kama mamako, niamini. Mali uko tu wewe jua tu unajua tu vizuri mamako venye anakuanga. Sitaatilia hadi dakika ya mwisho hata kama nikukufa nitakufa afadhali nikufe nikizitafuta. Hiyo mpaka ni make sure hiyo mali yako imepatikana. Sitakubali iende tu hivyo. Na ukweli soon hata atukai sana. Soon mali yako inapatikana. Kila kitu yako itarudi. Hata kama itakuwa wapi ama wapi, tunaiendea mahali iko. So wewe kuwa na amani, fanya kazi. Na ningekuomba at least hata ukiona nini, ukiniona tafadhali fungulia tu simu tuongee. Nataka kuongea tu na wewe mahali huko. Usiku lazima simu na kuhitaji pia. Nataka ukue na mimi at least nikikuhitaji na nikikupigia simu unakuwa on, tunaongea. Juu kama sasa ukizima simu ama unyamaze, sasa sintajuaje kama uko sawa ndani. Unajua si poa mtoto wangu. Si vizuri kuzima simu. Usiku lazima simu. Hata kama uko kazini, jua make sure simu yako iko na moto. Kanga tu kuwa on. Ndio at least mimi mamako nikikutafuta na kupata. Na usiboeke, usikue labda uko kwa shida na niko hapa. Ongea tu na mimi. Niko hapa kwa ajili yako. Na sitoki hapa kama mali yako haijapatikana. Nitafaitia hii mali yako mpaka dakika ya mwisho. Wewe ni mtoto wangu na nakupenda. Haijalishi kama hata babako atakuweza ama nani. But mimi kama mamako nimesimama na ukweli. Nasimama na ukweli hadi dakika ya mwisho. Mpaka hiyo mali yako ipatikane. Tuko na senior Dave hapa.
najua pia unamsikizanga, tafadhali mali huko tu. Hata ukiambia na wazako, kuna mamako anaongea, tafadhali fungulia simu nikuongelesha. Fungua tu simu tuongee na wewe. Nakupenda. Na nakuhakikishia hii maneno mali venye mali tumefika. Ukweli lazima utajulikane. Lazima ukweli ujulikane. Mali yako lazima utaipata. True. Yes. Na what about Baba Dan? Tangu hii kesi venye imekuwa ikiendelea. Wewe kama Mama Dan, uzi wako ni gani? So, kwa sani ni wa marriage now. Yes. Unajua, kwa sahi, Senior Dave, ni ngumu sana na sahi kuelezea kitu, but umejionea Baba Dan tabia zenye amekuwa nazo hapa kuniaibisha. Itabidi sasa kwanza, unajua mimi Kenya na plan hii mali mtoto wangu ikipatikana, nirudi kwetu. Kwenu? Yes. Kwenu home? Eh, anikuzie huko. Akuje huko, hiyo kesi itatuliwa huko. Ndio ameniaibisha ya kutosha. We. Na nataka nirudi kwetu. Hii mambo ya mtoto wangu nikimalizana nao narudi kwetu kwanza. Hamwezi solve hiyo maneno before hata ifikie wazazi. Lazima iwafikie. Unajua mnafaa kwanza. Hii si kitu kidogo. Sio nakaa ni kitu rahisi hivyo venye unaifikiria. Mimi niko na uchungu kiniona hapa. Nimetusa sasa sasa na nashindwa sasa nikikaa niki okay, nikijiegelea kwa kitanda na nisema niko na uchungu hakuna kitu tutafanya. Vitu za mtoto wangu zitapotea. So siwezi yana hapo wati nianza kusema sana Baba Dan amenifanyia hivi ama nitaanza kusahau kwenye nileta hapa. So yeye nitadili na yeye baadaye atanikujia kwetu. Kama na but unajua mzee Mungu siwezi elezea, but mimi kulingana na mimi naona akinikujia kwetu. So haujarudi kwake? Hatuko pamoja. Mimi hata nikienda huko siendi kukaa. Hapana. Unajua sasa pia hiyo ni mama yangu, lazima niende niangalie isikuwe tena ameoa na mimi niko tu huku. Unielewa? Wewe utanyonga. Waya. Sina ndio unanijua mimi. Ni lazima nikikaa naenda napita hapo naangalia kama bado iko. Ama isikue tu unajua yeye wewe umezionea hapa. Mara huyu mtoto wangu sijui mara tulikuwa na yeye amekaa wiki nzima. Ninapitianga hapo. Hata kama sitalala huko, lakini lazima nihakikishe isikue kuna mtu mwingine. Ni nikipata mtu mwingine huko, hiyo nayo itakuwa kesi nyingine. True. Unielewa? Lakini kurudia na yeye hivi, ati hivi yes. Nampenda na ni familia nampenda. But unina naye hivi hivi sitaitikia. Atanikuzia kwetu. Yaani atanikuzia kwetu ndio ikuwe funzo kwake. Ndio siku nyingine asiwe irudia kitu kama hiyo. Na kama atarudia, hataishi hivyo. Akirudia, tunaishi hivyo. Hebu muogeleshe kwa kamera kwa sababu leo ni kama hajafika studio. Huyo mzee unajua saa hii hata nikimuongesha hata kwa kamera anaweza kasirika ni. Ni poa anajionea pia. Anajua penye umemweka. Hata sitaki akuje hapa. Njoo atakikuja hapa. Saa zingine namuona akuja kwa sababu nione huyo Miriam hapa sasa nitawaka tu moto na hakuna haja. Na mimi kenye imenileta hapa nataka tu utulivu kwanza kwa saa hii. Nataka tu nitulie ndio hiyo mali ya mtoto wangu ipatikane. Yeye nitadili na yeye baadaye. Huyo mzee nitadili na yeye baadaye. Baba Dan, mali huko. Yes, nakupenda wewe ni mtoto wangu. But ujue umenikosea. Kabisa umenikosea. Na umeniaibisha vibaya sana. Uliniacha hapa na madharau. Ukaenda, ukaniacha hapa nikilia. Ukaenda na mwanamke mwingine mbele ya watu. Mbele ya watu. Ukaniaibisha. Nini? Before ijana wapelekwa nini kwa cell. Nisikia tena hapa tena ati mimba mimba inapimwa hapa. Ati umeweka mtu mimba. Ulikuwa umekaa kwake wiki mzima. Sasa hiyo ni tabia gani ya mzee kama wewe? Yaani uliniangalia hivyo kanidharau. Mimi nakwambia imani ya mtoto wetu itapatikana, yes. Na nitanyenyekea mpaka ipatikane. But ujue mimi naona ukinikuzia kwetu. Na sikufiti nakwambia mbele ya watu. Mimi naona tu utanikuzia kwetu. Ndio mambo lazima iongelewe na wazazi. Hatuwezi iongelea hapa. Nilijaribu ulikuja hapa kuniomba msamaha. Msamaha iligeuka ikakuwa tena ni vita. Ndakuwa tu ni madharau. Ukaniacha hapa na kimadharau. Ukaenda na mwanamke mwingine. Ukaniacha hapa nikilia. Hata huko nataka kujua venye kama nitakufa. Huko nataka kujua. Hata ukiniambia nikusamehe, siwezi kusamehea venye unafikiri. Si hivi hivi. Yes, msamaha Mungu huanga anasaidia mtu kusamehea. But pia Mungu huanga anaangalia.
hiyo hati yako wewe mwenyewe uko ready kusamehewa? Sidhani uko ready. Juu kama ungekuwa ready venye ulikuwa na umekuja hapa kupiga kunipigia magoti, ungekuwa unamaanisha. But wewe uko unamaanisha. So mali yuko, mimi naona kesi yako tukidili nayo baadaye. Saa hii sitaki kudili nayo. Yes, nakupenda, but nataka tu hii kitu tu hii mambo yetu si wawili. Wazazi wakue. Sio sisi atituongee mimi na wewe. Ulikuja hapa mbele ya watu kaniibisha. Then tena nirudie kitu the same, hapana sitaitikia. Wazazi wangu hawakuwa hapa, wazazi wako hawakuwa. So juu wewe ulishindwa kuniomba msamaha mbele ya watu na ukanifanya madhara watu wote wakiona, sasa hata ifike kwa wazazi. Mimi naona hivyo. Na seti ni kwa ubaya, sina ubaya, mimi nilikuwa nimekuja wakati ulikuwa umeambia sina devu nikuje, nilikuja, ukaniomba msamaha kubwa ulikuwa unapitia. Juu hiyo roho yako sijui ni kama umechanganyikiwa. Na kwanza wewe nakupeleka mpaka kwa pasta uombewe kwanza. Naona ni kama hauko sawa. Juu mama zenye unafanya sidhani zinafanyangwa na ya mtu. Unafanya mambo zingine hata sikuelewi. Na sasa ninakusomea mbele ya kamera nakwambia ukweli. Na sitaki kuja kwa hii studio. Ukikuja kutawaka moto na hakuna haja. Wewe kaa tu mahali huko, wacha mimi nidili na hii kesi. Na sikitaki tena hii mambo ya hii mali, wachana nayo kwanza. Mpaka siku yenye utanyenyekea pia. Umekuja jana hata labda wangeongea ukweli. Wakati tu umekuja hapa. Oh, uniko na mimba yako. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Baba nani shuali? Unajua mimi nimekasirisha. Na kesi yako si hapa kwa Senior Dev. Na kama nikaa hapa kwa Senior Dev hata tukitoka ushago bado tutakuja tena sana tumaliziane hapa kabisa. Tunaweza kusa hata kumaliziana hiyo ushago tuende at least nikuje kaa nimetulia tukuje mpaka hapa. Sasa tuambie watu. Mm. But kwa sahi, wacha nitafute mali ya mtoto wangu bila wewe kwa sahi, wewe ukae kwa nyumba. Na nikipata kama umeoa, ujue. Either wewe kaa tu kuwa faithful. Otherwise nikipata mwanamke mwingine kwa hiyo nyumba. Siku hizi umekuwa tu wewe kazi yako hutaki kuona nini? Eh? Nikikupata wewe unajua tu vizuri. Sitaki siwezi sema ati nitakuwa juu siwezi uwa mtu. But hatukutakuwa kuzuri. Hiyo nimekuhakikishia. So, just take care. Take care, Baba Dan. Mali huko. Na nimemaliza tu. Okay, nilikuwa naomba tuweze kupigia huyu Mama Karen. Muongee na yeye. Kwa sababu saa hii najua I think alipewa simu yake. Amepewa simu? Tajaribu tusikie kama atapatikana. Jua ni poa, we try our best. Before we make a conclusion, si ndio? Yes. At least uongee na Edio hata kama atakuja hapa, ujue anakuja kufanya nini, si ndio? Eh, sitaki tena. Na iko mteja bwana. Samahani mke. Watu wote wako mteja leo, sielewi ni nini bwana. Let's us try to come and pay mpaka ya 0726. Eh? Mtegie. Ongee na yeye. Let's try. Tuwana venye itakuwa. Inaingia. Mwongene. Tusikie kama atakuja. Hello. Yes. Naongea na Miriam. Hey, ni Miriam. Uu ni Mama Dan. Aha. Unataka aje? Nimeambiwa na Senior Dev ulikuwa umesema. Ati unataka kuna kitu unataka kukuja kusema tu ukweli. Kimi hata nikuje tu niseme ukweli. Uko ready kumaliza yake? Uko ready kusema ukweli? If kama uko ready kutulia, if kama umetulia mimi nitakuja nikuambia ukweli. Okay, mimi nimetulia. Na kama unajua unakuja hapa then uanze kunikoroga tafadhali. Hakuna kuwa kuzuri. Mama Dan, siweki ukuwa mpole lakini kuja nikuelezee kila kitu. Ama unataka kwenda jela? Ama unataka kwenda nini jela? Okay, Mama Dan, nakwambia tu kuwa mpole, kuwa tu mpole, nikuje nikuelezee kila kitu aki. Uko ready kuongea ukweli bila kunificha ama kunizungusha? Mali yako lazima utapata. Mali ya mtoto wako lazima utapata. Ukijaribu kukuja hapa, uanze kunizungusha hapa kama venye unachanganyanga watu, mimi sio mtu wa kuchanganywa. Sawa? Ni sawa, nakuja nikwambia kwa jina nitaweza kutafutisha hiyo mali hadi upate. Abia, wacha nikukujie police station. Sawa, wacha nikuje hapo kwa police station hapo. Nakuja saa hii.
Sawa. Ah, tunakuja na senior Dave. Ni sawa. Namniletea chai. Utakunywa chai? Wewe kwanza utakaa hivyo, utakunywa maji. Sawa, basi niletee maji basi. Haya. Unasikia? Sasa hivi yenyewe mambo iko. Lazima watoe vitu. Yeah, vitu lazima zipate. My guys, wacha tujaribu kwanza tufike huko police station tumtoe. At least na Karen na yeye utaongea naye. Karen pia anafaa apigie simu. Acha kwanza nimpigie nisikie kama yuko area. Wenye anasema, unajua niliacha waliwekwa different cell. Hebu mpigie naye nisikie kama kuna kitu anataka kusema Karen. True. Lazima tujaribu juu chini tusikie. Kama wako ready tutawaendea uje waongee. But kwanza tutaendea huyu mama Karen kwa sababu akikuja unamuita mama Karen, muita Miriam. Unajua hata kwani usahau yeye ni fake. Ni fake mama eh. Hai. Nashindwa kumuita jina ya maana hapa ya nini? True. Yes. Acha tuone venye itakuwa. Na huyu msichana venye anaongea vibaya. Acha akuje tu aongee vibaya hapa. Huyo Karen na yeye. Acha niko. Na leo utanizuia nitamchapa. Akikuja kuniongesha vibaya. Usipigane, nilikwambia watu wanatafuta hizo. Na simu yake iko mtende. Ama kuna namba ingine director unajua? Yakari. Tujaribu tuone kama iko mteja. Tuone kama my guys. Tabidi basi tuendee mama nani? Mpaka ndani kwa mteja. Kwani walipatana? Nani? Hebu piga Dan, uone kama itaingia yake. Aya, ya Karen imeleta nini? You attempted to call me. Acha tusikie. Hebu ongea naye. Sitaki kuongea naye. Sikia kama ameliwaza. Hello. Sasa. Poa. Karen, ni mama Dan? Eh. Uko ready kuongea? Kama unataka kwenda jela. Ama unataka kufungwa? Ati? Uko ready kuongea ukweli ama unataka kufungwa? Unataka kwenda jela? Si nilisema ukweli yote yenye nilikuwa na nilikuwa najua sasa. Ukweli gani hiyo ulisema? Hakuna kitu ulisema jana. Uko ready kuongea? Ama ukae simu huko? Si nilisema brani daktari ni yako na kila kitu. Wacha kushindwa kuniambia mambo na daktari na kuuliza, uko ready kuja kuambia kila mtu ukweli yenye wewe kabisa unajua? Ngama ukae tu kwa mali huko ufungwe. Guys, sasa mimi hadi huko hadi mtu apate hadi kitu ya kula iko na maana. Nitakaje huko? Si niwe nijiamulie hiyo ndio maisha yenye uchagua wewe. Guys, aki unasikia hivi venye ninaongea hadi sina nguvu. Wacha kushindwa ukisema una nguvu ukikuja hapa ama utakuja kuongea vibaya venye unaongeanga. Hapana, si ni sawa, tukujie basi. Mkunikujie. Hata wewe mwingine bado. Hebu pea mamako simu. Mamako mko naye hapo? Eh, huyo mama fake. Haya, mpe simu. Nimpe simu? Eh, mpatie simu. Au mko naye hapo? Ndio huyo hapa. Hello. Oh, so mko pamoja, si ndio? Si, venye tu mlitoa jana, tukapata kwa sasa. Sawa, tunakuja hapo na mkuwe ready kuongea ukweli, kila kitu mseme. Mama Don, nimekwambia utasema ukweli. Ni sawa. Sawa. So, okay guys, itabidi kwanza tumeshughulikia venye watatoka sel wakuja waongee ukweli. I think wamepata enough discipline. Yes. Ya kuongea ukweli. Who we are. Leto ni kuwaletea venye mambo iko live hapa kwa ground. Kama kawaida guys, msiwahi sahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na wapenda sana. Cheerio, baby. You know what we need.